Ufahamu ni nini? Je, mashine inaweza kufikiria kweli? Je, akili inajumuisha tu nirioni kwenye ubongo au kuna cheche fulani isiyojulikana katika msingi wake? Kwa wengi, haya yamekuwa mazingira muhimu kwa siku zijazo ya akili bandia. Lakini mwanasayansi wa kompyuta wa Uingereza Alan Turing aliamua kupuuza maswali haya yote kwa ajili ya swali moja rahisi zaidi. Kompyuta inaweza kuzungumza kama mwanadamu? Swali hili lilisababisha wazo la kupima akili ambayo ingejulikana kama mtihani wa Turing. Katika karatasi ya mwaka 1950, Computing Machinery and Intelligence, Turing alipendekeza mchezo ufuatao. Jaji binadamu ana mazungumzo kwa maandishi na wachezaji wasioonekana na kutathmini majibu yao. Ili kupita mtihani, kompyuta lazima iwe na uwezo wa kuchukua nafasi ya mmoja wa wachezaji bila kubadilisha matokeo. Kwa maneno mengine, kompyuta itachukuliwa kuwa yenye akili ikiwa mazungumzo yake hayawezi kutofautishwa kwa urahisi na ya mwanadamu. Turing alitabiri ifikapo mwaka wa 2000, mashine zilizo na megabaiti 100 za kumbukumbu zitaweza kupita mtihani wake kwa urahisi. Lakini anaweza kuruka bunduki. Ingawa kompyuta za leo zina kumbukumbu zaidi kuliko hayo, wachache wamefanikiwa, na zile ambazo zimefanya vizuri zinalenga zaidi kutafuta njia za busara za kudanganya majaji kuliko kutumia nguvu kubwa ya kompyuta. Ingawa haikuwahi kufanywa mtihani halisi, programu ya kwanza iliyo na madai ya mafanikio iliitwa Eliza. Kwa maandishi fupi na rahisi tu, iliweza kupotosha watu wengi kwa kuiga mwanasaikolojia, kuwahimiza kuzungumza zaidi na kutafakari maswali yao wenyewe. Handishi nyingine ya mapema, Pari, ilichukua njia tofauti kwa kuiga mwenyezi wa skizofrenia, ambaye aliendelea kuendesha mazungumzo kurudi kwenye shauku zake zilizopangwa tayari. Mafanikio yao katika kudanganya watu ulionyesha udhaifu moja wa mtihani. Binadamu mara kwa mara huhusisha akili kwa vitu mbalimbali ambavyo sio wenye akili. Walakini, mashindano ya kila mwaka kama tuzo ya Lobner yamefanya mtihani kuwa rasmi zaidi, na majaji wanajua mapema kwamba baadhi ya washirika wao wa mazungumzo ni mashine. Lakini wakati ubora umeboreshwa, watengenezaji wengi wa chatbot wametumia mikakati sawa na Eliza na Pari. Mshindi wa mwaka 1997, Catherine, angeweza kuendelea na mazungumzo ya kushangaza na yenye busara. Lakini zaidi, ikiwa jaji alikataa kuzungumza juu ya Bill Clinton. Na mshindi wa hivi karibuni Eugene Gustman alipewa tabia ya mvulana wa Ukraini mwenye umri wa miaka 13. Kwa hivyo majaji walifafanua wasio na sarufi zisizofaa kama vikwazo vya lugha na utamaduni. Wakati huo huo, programu zingine kama Cleverbot zimechukua njia tofauti kwa kuchambua hifadhi data kubwa na mazungumzo halisi ili kuamua majibu bora. Wengine pia huhifadhi kumbukumbu na mazungumzo ya awali ili kuboresha kwa muda. Lakini wakati majibu ya kibinafsi ya Cleverbot yanaweza kuonekana sana ya kibinadamu, ukosefu wake wa utu dhabiti na kutoweza kushughulikia mada mpya kabisa ni zawadi kubwa. Ni nani katika siku za Turing angeweza kutabiri kwamba kompyuta za leo zitaweza kuchukua nafasi za ndege, kufanya upasuaji dhaifu na kutatua sawa kubwa, lakini bado zinazingatia mazungumzo madogo ya msingi zaidi? Lugha ya binadamu inageuka kuwa jambo ngumu sana ambalo haliwezi kukamuswa na hata kamusi kubwa zaidi. Chatbots zinaweza kushangaza na mapumziko rahisi kama au maswali bila jibu sahihi, na sentensi rahisi ya mazungumzo kama vile, nilichukua juisi kutoka kwenye friji na kumpa, lakini nilisahau kuangalia tarehe. Inahitaji ujuzi mkubwa wa msingi na ufahamu wa kuchambua. Inageuka kuwa kuiga mazungumzo ya kibinadamu, inachukua zaidi ya kuongeza tu kumbukumbu na nguvu ya usindikaji, na tunapokaribia lengo la Turing, tunaweza kutabidi kushughulikia maswali hayo yote makubwa juu ya fahamu baada ya yote. Endelea kulisha akili yako huku ukijifunza jinsi inavyofanya kazi. Jisajili kwa chaneli yetu au tazama video hizi. Ubongo wako utakushukuru.